Tuendelee kuomba, tuendelee kumwombea rais, tuendelee kuishi kwa yale aliyotuachia Mheshimiwa Mkapa, tuendelee kupendana, tuendelee kuchapa kazi. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Ni dhambi kwa msabato kuishi hana kazi ya kufanya. Kama mlikuwa hamjahubiriwa hiyo, tunahubiri kwa nguvu. Ni dhambi. Lazima awe na kazi ya kufanya kwa siku sita, ili siku ya sabato aende kanisani na zaka na sadaka. Amina. Alafu Jumatatu aende akatoe kodi ya serikali. Amina. Ajenge barabara, ajenge hospitali, ajenge shule. Ni dhambi msabato kuwa mtegemezi. Yeyote aliyezaliwa na kuumbwa kwa sura ya Mungu ameumbwa asimame mwenyewe, ategemee, ajitegemee, ategemeze familia, ategemeze kanisa, ategemeze taifa. Na huo ndio mchango wa kila mtu. Kwa hiyo Waadventista wote wa Sabato Tanzania, tuendelee kuyakazia haya, huku tukijiandaa kwa ufalme ujao.